Okay, episode ya kwanza inaanzia hapo. Sasa mfanyakazi akaja akachukua wigi la huyu mama ambaye ni boss wake. Wewe unapeleka wapi wigi langu? Sasa mterampela akaanza kumfuatia mfanyakazi, kumbe alikuwa anaepushwa kabisa. Mara ghafla baba mwenye nyumba anaingia, kibonge leo kidogo akamatwe. Sikiliza madam, unaona mume wako amerudi, mimi ndo maana nilikuwa nakutoa kwa njia hiyo. Wewe sikilizia. Sasa akaanza kumuuliza, wewe umefuata nini huko ndani? Umefuata nini? Mume wangu, karibu mume wangu, muache huyo. Muache huyo ni bosi wa saluni pale, nilienda kusuka kwa yeye ananidai pesa. Unaona? Kumbe aliingia kabisa na gia kumwambia ni bosi wa saluni ambaye alikuja kudai pesa yake hapa nyumbani. Wewe mke wangu, mtu sasa anakudai hata wigi lenyewe aliyokuzia liko wapi? Liko wapi wigi aliyokuzia? Mume wangu mimi aliniuzia huyu na alikuwa ameijia pesa. Kumbe kabisa kibonge alikuja kufanya mambo ya ujinga kabisa ndani ya nyumba. Akaanza kuzungumza, wewe sikiliza mzee, sikiliza, nipeni pesa yangu. Hilo wigi linauzwa 300,000, nipeni pesa yangu mimi niondoke. Sikiliza sasa bwana mzee, ukiwa unakuja kwa mbinu hiyo ndani kwenye nyumba ya watu, unakuja hivyo unakosea. Mwanamke anazungumza, kikweli mimi ni kweli anatudai. Sasa kibonge kumbe ni mbinu mbadala ameitumia kabisa kujifanya ni bosi wa saluni ya kike ambaye anauza mawigi. Kaijia pesa yake. Sasa baada ya kuona wafanya kazi muda mwingi hawajampatia ile pesa, kaamua kuijia. Kumbe ni mbinu mbadala yeye akujua. Jamaa anasema sasa kama unatudai pesa tukupatie. Kibonge anasema nipeni langu mimi niondoke. Nipeni pesa yangu mimi niondoke, siwezi kubaki hapa. Sasa wakaanza kunong'onezana. Sikiliza, hiyo ndo mbinu mbadala kumwambia mimi muuza mawigi. Inatosha, ngoja nichukue pesa niondoke, nitakupatia. Sasa mwanamke kabisa alipoona umetumia hiyo mbinu ya pesa, akasema tutagawana. Ngoja tuone episode ya pili mambo yatakuwaje. Kibonge anayatoa macho. Mwalae, episode ya pili inaendelea kabisa hapa. Sasa jamaa akaanza kutoa zile pesa ampatie kabisa kibonge. Unaona, mume wangu mpatie hizo pesa. Asante sana mzee. Asante, nimeijia pesa yangu ya wiki. Asante sana kwa kunipatia. Kumbe ilikuwa mbinu mbadala kabisa. Kibonge ufuska kafanya na pesa kaondoka nazo. Sasa mwanamke akaanza kujilaumu kabisa. Kumbe ulikuwa ni mchongo umeenda tofauti kabisa. Sasa kibonge akakimbilia kwenye pesa. Jamaa amelipa pesa bila wasiwasi, kalipa pesa 300,000. Lakini mwanamke alikuwa haamini kabisa, akasema mke wangu, siku zingine ukiwa unadaiwa mtu sio kwamba aje mpaka ndani. Maana yake nini? Anakuja mpaka ndani, pigie simu na mtumia pesa, anakula winga. Sasa maana yake nini kuingia mpaka ndani humu? Mimi nitaaminije? Sasa mwanamke akuelewa kabisa, ni kibonge kafanya ufuska na pesa kaondoka nazo. Haelewi kabisa. Huyu mama anaanza kusali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu wa mkuu wa majeshi. Amini. Akamuita mfanyakazi wa ndani. Njoo taratibu. Njoo. Asante kwa kile ulichokifanya. Asante sana. Nashindwa nikulipe nini? Asante sana, umekuwa ni mtu ambaye unaniokoa huko ndani. Asante, Mungu akubariki. Sasa yule mfanyakazi kabisa kumbe aliyepusha zali akaanza kumwambia madam, siku zingine jiangalie siku zingine, mimi siku nyingine ndio kwa sikusaidii. Bana, nenda huko jikoni. Asante.